Io do a mare da nagera, si cara la gonna tei tei, nei nidei, nei gera gia go kira tene, di la kore di momiki. Tumegrow up na life ngumu sana, hiyo hard life. Sasa tukaanika kama up na that idea, tukaambia bro naweza taka tuandike hii wimbo. For mimi mwenyewe ananiinspire sana, mostly Joy Janet, since hadi alianza kuimba akiwa shule. Sasa alikuwa ananiinspire sana. Napata ile power ya kuendelea. Hata nikidiscourage, napata ile power ya kuendelea. Oh, Papa kuire nejoi sefago. Mami alikuwa nejoi sefago. Hali ya kuruto mika ojoi. Hali ya nini marege inafu. Dati virudi moyo koko. No digete dio lange de moyatu. Thank you. Kakukaribisha Origi, mwiroli mtu wangu kwa Victoria Waititu, Itemi Media, Gikaro na Wabui, DFM, Hamwe na Gikeno TV. Na mbuzi nyo mbuzi, dini wa filka filka, dini wa ambie neno ya ade, karo lito semani ya nadu wa reda isma hiyo iti nyeda siya ukinye media. Wai gira TikTok, wai girogo wakora, this song is written by my brother, this song is about the machine mode. Na mbuzi nyo mbuzi, neto wa iti yo kine neto, kakukaribisha dini wa studio situ. Studio situ niyo hali ya mwato kora. Ah, thank you. Thank you. Na, how are you? I'm very fine. You are very fine. Yeah. Kwa we tabulishe kwe mwati kire jana mwiroli Victoria tuwa ya kutu. Ah, jitago Countryman at Countryman Music. Countryman Music. At Countryman. Nda kiyo na haa, ne mwotu miya yika, ne mwua kana Oh, ne ali. Ah, naitwa Jane Joki, at Jane Joki Music. Au ni bro. Au, aya, ni brother ako. Yeah, ni Aya, brother. Ni Wendo ni brother. kwenu kiansema ati this song was written by my brother. Yeah. Ah, all right. Eh. Rure, nigeza adikiri ntume mamenye ni haya ari. Kwenda mtu mutiri kwa wiboka hida ya kere. Ah, nice. Yes, kwa hivyo ni tuya duma mui na komuno muno muno. Yes, mutiri kwa. Dina kiroda goro imeno, yodo amari na danagera, chikara hago na taitare, na hidare, kira kere. Nigera gya go kiratene, tila kore di mogiki, noge koro hare da bie, gikore anamade kala, ono koro no weterera, roro gyo no dira kore, di eterera nye bieto do, inye na wono uradira, nijoka gya gama mikiria, Oete no e kiritari, digeda vile gusabangie, kahida ka ninyo tuete, niu ikiria, tupateire. Tupateire. Awe ya mwingine. Yes. Sure, ure, kwanye ni mene? Wito ni, te mwaka ino wa Nyadarua na Ikuru. Na Ikuru. Mwenore wa Kinuka. Ha, mwenore wa Magumu hau ugua. Na uya dhoma gira Kinuka. Adona Kinugi Secondary. Yeah. Kinugi Secondary. Yes. Uwe ni na gore. Maita maje ni bere kikumenya. Ni waje tie kuina. Waje tie kuina miaka ile kuyo. Tuwe da jiri kuina de dukuru. Da korago kire ni event ni sia kuina. Si sia sia dukuru. Music festival choir. Da korago ku muno. Ku ni ku akorago muno Kenya. Na horo wa music ni guthomera ikandita rada. Horo wa music ni heartbreak. Ya heartbreak one kaire tu dede tena na deni le tatu nda heartbreak hiro deni na tatu no nyede ukainera ibine motivation one ya de fudi da gero iboga kainera hede mwega ta kumenya surprise da ke digiri ona atare ya menya ka de moyi sibu ro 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 ke kuyukana ro ro ke de fudi da gero ro ke do country music Togoreto gina country music. Island in the stream. Dio yona ni country music. No lea daivi rero yeruwe. Gezi rero yona ke no arwe de mono. Ige mutre inera. No wana. Nini Alejandro. Ede Alejandro. Eni. Ese. Nunu diyo tenabere o chinta ga. How did you come? Te kukoroni kino wakoro kiona. Your sisters. Nima koro makia diyo koro mena. Kaudu kukawi nita.
Haya, niyo duwa kukorogi na country music sana, niko na passion sana. But matia minya passion ni yake, yako yari ya wele, inona. Noyo ina passion, inona, marata kuna area makorihisa irimage ya na passion. Kwesiri ni Bluetooth. Uwe na passion ni yodo, ona marata kuna magia na vibe, inona. Leo dare na yobono. Kogo nao ni mas, ni meda kuigwa nyebo, ito zini iliku. Hei, usiedete, inona, nao makiajia hau. Che ti ha fatto? Non è una famiglia musicale. Broke your brother yako ni kuinara ina how did you come to na yuko da wiki your brother yako ka okay first nilikuwa napenda hiyo nilikuwa naimba country music pia nilikuwa napenda kusikiliza sana so I came up hata mimi naweza kuimba country but nikakuja kugundua naimba za kikuu sana more than country hadi yimbo yangu ya kwanza kuandika ilikuwa ya kizungu then after all nika change nikaanza kuandika za kikuyu nikaanza shule bado watu wanaona hiyo talanta but iko imekuzo hivyo sana kukuja nilingia secondary. Do you think sasa ilichipuka vizuri? Ilichipuka vizuri. Yeah. Na who wrote? Between you both, no, I kile kwa uruwa hitari ya kere. Yeah. Okay, hiyo wimbo, yeah. I came up with an idea. Yeah. Okay, hiyo wimbo inakuwa life story yetu. Ni kwa familia, kifamilia? Yeah. Mm. Yeah. Tume grow up na life ngumu sana. Hiyo hard life. Sasa tukaanika come up na that idea, kambia bro naweza taka tuandike hiyo wimbo. Aone vile, inaweza kuja. So, nikampatia idea, aende ajaribu. Akaka map na hiyo song na ndio hapo ndo nilipenda I fall in love with the song. You fall in love with the song. Yeah. Na Rebo akwirate ni Rebo mumik roke like all wa onyiti ro kusiata. Aje ro gwe. Onande da kumenya idea kiuma ate. Onande da ku igwa feeling yo. No to do nanda re na struggle da gara gara nyingi. Gikara hadu ndesi rege kuswa idea yo. Kogo nda gara go kanisha struggle sia kona struggle sia as a family. Ewe giajia ku create au ni hodoki rena rwebo na arwe dai genona ndigo tigo zidato keji kie ho tona ndadeka game back ni game back and so far rwebo rwe kiuma ne doni re game fuata bade de fano wa muno muno kwa kiki muna ni juu ono re mwa rwebo rwe HR kisi wa ikire mwa gire ile mwke karu ta maraga rwebo rwe kituka maraga video kituka ni ate horosi wa dire rwebo rwe gwe siri hidari ya kere dire na struggle nyingi ku record yes. Onandi yateka ginero kaigira YouTube. Toa na struggle ku record first because totiere na abia siya ku record. Ize duona. Na ori toa di ku record studio. Studio neriwa li la maita kaza. Gija ne producer jureka mwena masuwa raka. Kama kita na utikuma. Naruwa rekordo audio ya umai. Deda kwekira audio YouTube. Toa ni madimanda ya mwono. No, nige kirega ya. Nige kirega YouTube ya kere kibroko. Ize duona. Toki corona challenges nige ekeigira yes. Toki record video video yeah. Na ya record yo maita machio matatu ya bere kiura ya kere ki mera oru toki oru alita ya maita rei wana toki na ya video dolire taro ujire ka wana dieda kurora ka nejega nide da komekira YouTube biko okay. Tana struggle ya toki kono disappointed muno ya duma ikono disappointed muno nedo audio geto mi still alive nema gwesiri nema igwire maybe audio na kiria dere na boost nini gwesiri magepachika boost na ndo makirakara muno ni ndo ogwe to nema menyerete kurothikiriria original ri urero recordedo rew how was the feeling ukororo ri ri borwa kurwa be then obia kuna ri na struggles ni rumo the way producer ri borotira ima brother yakuni arutete nyimbo mbere yo na ni seimaga waigwiria te na ri borwa kurwa be okay first nilikuwa ni sibaya but yeah. Then tena nilikuwa najipea nguvu since ndio yumba ya kwanza nilikuwa tunaona kaa kawaida ingawa siko najua more about music nilikuwa naona
tutaendelea tu. Yeah, tutaendelea tu. Time ilitoka sasa, niliashukuru Mungu sana. Ni time hiyo audio ilitoka, ilichukua watu sana, like waliipenda kabisa. Ikanipea nguvu hata video zikipoteanga. As long as watu washapenda wimbo, ni kwangu ilikuwa best. Ilikuwa best. Yeah. Na how are you able to kiendelea? To balance between your music na kwanza umeanza na mambo za music na shule kwa sasa hii currently unasoma. Yeah. Mimi nilisema hapo ni Mungu. Juu wezipata student ana focus na masomo bado ana focus na nini na umbaji. Ni hard. Ni ngumu by the way, but mimi nilisema tu ni Mungu anisaidia. Yeah. God ukusaidia kabisa. Yeah. Na uko na song mpya? Yeah. Niko na song mpya. Kuna nyiko bado kwa studio. Na kuna bado yenye uliachilia. Yenye uliachilia kwa bali kwa soko hivi. Yeah. Inaenda aje. Hiyo ilikuwa ya pili. Na ilikuwa ya kubadilishwa life. Sasa tunataka kubadilishwa life. Pia sisi tunatuamini hivyo. Yeah, yeah. Tuse hiyo song. Deo ragia bina kanyo remeli. Desura niya gola neto remeli. Ya kore di keri da sabora. Kwe uba uti getumba nyedo, ligere kwa goro togere mwalo, na dekira uima kinyo renyana. Igeda utwe kanyina wenu, gemara gano idosia utira, gogerera kawete kyo udadimane vienao, ukwa goro, na kuime na jao hera diyo idwedo wo. Ige seje yo muture eda kena. Na nuge seje ya oti goe mwene. Dumira rea oto maga oliwe mwaraka ya. Waki gogeo raka ya nyoka doma. Wow, wow, wow. Hiyo so upia ni a powerful song. Ah, thank you. Na baru niendelea kutrend on YouTube. Yeah. Na TikTok. Yeah. Sasa huko TikTok na hapo kuna mafans wengi sana. Yeah, tuko na mafans wengi na dad watu walipenda content. Eh, yeah, walipenda hiyo content. Sasa akadidi song pia roka na riboru ki roho roa joy. Anaende ronde di wati kona zita. Motivation yako iruta roho roa aliki. Motivation yako iruta. Ado sorry, ado ni mara domera kiria. Congratulations. Asa ti congratulations. Yeah. Ado ni mara vera modo akwira iro mutumagira ki. Okay. Condolences. No sorry mwana ati ni egwere irore wode. Asiye ne kotia johi. Ne kure adere irwe adon mare ya gomono. Zidona. Arafu nye johi ne na arata igi kure adere asiye irwe. Na kure adere tono kudazo meire primary. Yes, yes, yes. Leundo naga asiye riyo, mara kuwa. Nona asiye nasi yao sira kuwa. Siye na tozo mete nasi usiroka sika kuwa nasi. Asiye riyo ze. Na oze mara kuwa ne udwa johi. Kogo he areto kwa gane ne last born yeto no enetoria to atiga thukuru na maroka ja magatukora nige kire kira moraga no johi kogo aria tuo e mbere to ithukuru maguaga no johi aria to arerika rimwe na aria maybe akoro ne inspiration ni umirira hau e kogo ne experience ya arafu nige doka goko je nige ndaji kogo story bado siang kodo kogi central na giona centro niyo ina thino cio to na ku ndare agiku muno muno kana ando cio arurino agiku arurero agiku nituge no mare affected muno na ni demo agiku gona tirire ke wari ri horo kugerera bisi diko aba kwa reria lweri ke jere ri aito kwaje aya ndo ito ani tu mudikire ndigo kimwirite behind the cameras tina dikitwa moro ani kwajia demo yakigo omorie yakigo kimwe to diete nika to tukiga na to kwajia na gikaro na boy kiria yakuniga na tukiurie akicho one question rudi mbele kwenda mbele kiasi kwenda hivi kiasi kwenda kwa saa oni gari mudikirje tu aba ukwe ngite interview ya working experience ya dina katempa yani working experience with katempa oh so far katempa is a professional yes na ira wa recording to dona reboro bere design ya ro approach re ona to tiabiri ko record na katempa ro ro hi dere kere to biri na gambura kikui cover reboro ro gambura de kire cover na ro trend muno kogo after kuona experience yake nani cover ine
na ore ara keni advice na ore kidwarite owe jonona isige demonegere kwogo toke wakna isige ndirona bado ni professional ni ara hota ara kunoga menya adu makiuga mwadikire ito ni different na aini yake na ndironi katemba ni ara hota ku approach to that ora studio nyingi ni mara ruta verses ni mara ruta yani makaruta part na noe waruta part weboine meaning somehow neo right do not no ene nyona daruta gagera iku get information akana agera iku get the whole sense area deraderia akame capture kogo tutikore to na experience in journal. Thank you. Now it's in media who inspires you now because I have ni gorogo inspired na ingi mona mona wa Kenya da korogo inspired na ingi aja to daina country music no laisio na bere ine bado ton no da inspire gone ini ta mwini no le adi korabu he demo ya hotai ni jeteketi atire do ta ke otekana no na sauti sol moiga yo ajeroge sauti samido de na ini kabanjare ya dikagere ine bosi ya oskan inspire garuta kiria experiences na design ya kwa de kaneji ka research kure inigi. So, onaigi bado nye dete ya gimari yo haa homo. Edi kogo nye inye igi. Okay, man inspire. Okay, for me mwenye wana inspire sana. Mostly Joy Janet. Since adi alienza kuimba kiwa shule. So, alikuwa wana inspire sana. Napata ile power ya kuendelea. Ata nikidiscouragewa, napata ile power ya kuendelea. Power. Yeah. Okay, thank you. Kimalizia, yangu siyo swali. Pia mimi kama fan. Asante. Thank you very much. Yeah, thank you very much at the Jio Imbo. Na hope itasaidia jamii. Hiyo wimbo ni juu ya jamii. Nilikalia chini sana. Siwezi sema ni mimi niliandika hiyo wimbo. Hiyo wimbo nilikuwa na kuwa pushed na kile. Hata ndio nilikuwa nauliza madhe. Kuna ni mtu tu anafikiria kuandika wimbo. Juu hata mimi nyimbo zingine naandikanga. Sidhani ama ni mimi naandikanga. Juu mimi hata mimi zinanispaa. Sasa nasikizanga sana pia mimi. So naonanga nikaa kuna mfano wako. Kuna malaika fulani maybe huwa na hiyo wimbo nilisukumwa sana. Sijaokoka niseme mimi ni spiritual. So nilikuwa inspired. Nilikuwa shina kwa nyumba, sikuwa taa kuyandika. But napata more idea ya kuyandika. So ilikuwa somehow inspiration from something I don't know. But mi siwa mashetani. So na hope itasaidia jamii. That's the whole point. Na hope itasaidia jamii. Na Mungu wasaidia. Ofafa kuire nijoi sifako. Mami alikuwa nejoi sifago. Halia kuruto vika ojoi. Halia nini marege inafu. Dati virudi moyo koko. Nodigete idio lalede monyatu. Joi joi maita joi joi. Nike atoro yoga ya ima. Naki wati otore ya nindi. Otaka nyere ya do eke do. Ehi neke na eke ra wo. Todo ya yasa mao ikori oke. Nako uke ra uke otamo kie toto me ote dio. No geto moa te idere ye oere. Ea lule nukia kiugo besa. Nora munya guru na ia vike. Rutire na omodo na ke tutume ote dio. Uka kuire ameme te joe. Nagyo mire siki kwa joe. Ediri dosyo de kyuwo johi. Togaruga iyo kyuwo johi. Bare no ye imirisya kurebya.
Nikwada gundi kwada kune rodo. Dai gai wa matare inya. Ongire matore matore. Ora ti moko in magosito. Ire tare da kuna lorere. Na todo me vagite me na inya. Tutu mera mora ikoria wabara. Ino tira toro waga tuinikie tutu miro te vio. Noge tu mwate dire yero lele. Reo lule ukia kiugo besa. Ora munya guru na iya vike. Otire na omodo na ke tutu miro te vio. Vera ne muige akuri mira. Omodo etikire kona yake. Aria moe ito nime kuoro. Kana tosi aleo karero abika. Nogitu mwati dire yero lere. Reo lule ukia kiugo besa. Ora munya guru na iya vike. Actually. So that's why to tiumagera to tiroe kaine. No, torare o mosie, to ekama staff maito. Kogo igiwa koga kumera gwito ne toto tiroe kaine. Rego no raumerako. Oraumerako eyo. Odie ko ugeke ati ithe drona. That's the only reason. Not that I see. To igogo na ria rudo mam ne rio to ajia na rio for the first time to rito umira hado. Lenero to ji na rio. Ah. God willing, kana gaya tuto idia, togo ziru ito kiumagira. Yeah. Yeah. Okay, rewe, toda ki mera urikuru mwane na YouTube, social media platform siya nyo niriko? Oh, data Countryman Music, na odi hau ni subscribere, oni support. Mm-hmm. Yangu pale YouTube, Jenjoki Music, TikTok utanipata Jenjoki Official, pia nilifungua account ya Facebook, Jenjoki Music. Victoria, Tito, Namono, Atea, Fema, Romana, Dimeo, till next time. God bless you. Thank you.